ni tayari kwenda kuhubiri habari njema ya Yesu. Je, ni mtume nani atakaye kwenda? Mungu anatufuliza. Nina ni tayari kwenda kuhubiri habari njema ya Yesu. Mimi nitakwenda kutangaza kote habari njema ya wokovu. Japo ni matamu au machungu, neno litasimama pale. Nitakwenda kutangaza kote habari njema ya wokovu. Japo ni matamu au ni machungu, neno litasimama pale. Ukweli litaonekana wazi.